Kuna vitu viwili bana, heshima ni kubwa na umekaa na sisi hapa kwa muda. Ujaona tukutukana. Lakini kuna mchezo ambaye sisi wengine hatuwezi tukakaribisha. Wewe tunafanya consultation kwako. Tukijua wewe ndio mtu wa kaunti mzima. Wale watu wako wa chini pia lazima wakuheshimu. Na sijaona hii ni mara ya kwanza mimi nimekaa hapa kwa muda. Nimekuwa mwalimu mwanafunzi. Nilizaliwa pande hii nimekuwa mwalimu. Nimeona nileo sipidisi wengi. Madisi mingi. Moja ndiye alikuwa na kichwa peke yake. Naitwa Lagat ndiye alitusumbua hapa. Lakini the rest Lagat ako wapi saizi? Ako kwa mafundi. Kwa sababu wanasema ili ukifanya mema Mungu atakubariki kwenda mbele. Lakini ukifanya mabaya utamalisiwa hapa. Hakuna mbinguni, kuna mali moto iko. Moto ni hapa hivi. Mali tunaanzia kila kitu. Kwa hivyo baraka ni hapa, laana inatokea pia hapa hivi. Nataka niseme kuna mambo ambayo imesidi hapa. Hii mambo ya maroadblocks. Maroadblocks. Sisi tumesema. Tukaona kwamba hakuna mtu anatusikiza. Juzi sasa tukasema kwa sababu sisi tuko national government. Gavana Kachapi na timu yake wamejaribu yao hapa county. Tukaanza kuona mkubwa wenu. Kabo. Murkor na mjumbe wa Sikora tutangulia. Baadaye tukaanza tukamwona. Kwa ile katasi. Yeye mwenyewe ndiye anapika simu, anapikia watu wa yule mkubwa wa ya province. Regional what? Commander. Alafu regional commander anajibu yeye na kusema ameeleza ya Kapenguria, ya West Pokot. Huyo ni yule anasimamia police county commander, yes. Nataka tuniulize hii watu. Hii nini roadblocks. Karibu 10 na kitu kutoka hapa paka Sigor. Bado hiko ama ilikuisha. Na hii ingine mbaya naenda hata Kacheliba. Kuna kijana mimi nimekaa na wale vijana mna kana wao. Yes, wale maskari wangu security wale walikuwa wanasema anga isko. Sikutakuwa popote tegi yao. Niko na mjaruo sahi ni OCPD. Niko na kikuyu inaitwa Karanja, walikuwa wawili. Saizi wako juu. Niko na hata wapoko mmoja natoka pale Tei, ni mkubwa. Niko na mwingine Mulia. Sahi ndio anaitwa Wanjarako hapa Kongerai. Badala ya kwenda kufanya kazi nzuri na sikia ndio nasumbua watu usiku na mchana. Nitatandika yeye kwa sababu ni kijana yangu. Usipotandika mimi ndio nitatandika. Na tuone chana kani tutaingia kwa hii. Imejua machana hapa yote. Kama mtu ana adabu lazima unyoroshe. Nili enua nikifikiri ataenda kuenua wengine. Sasa naambiwa hapa hii town kuna kisa ambayo ilitokea hapa juzi. Na nikatoka hapa mpaka nikaenda kuona OCS. Mimi sikui ni serikali ilitokea mpaka maskari wanaanza kupishana na raia. Na unajua ukiwaja mpaka inakuwa kila kitu inakuwa disorder. Hakuna maendeleo itatokea tena. Ni watu kuchukiana. Kuna askari hata aliumia. Niliambia OCS, huyo ni yetu kwa sababu ni pato fasi ya. Tutaketi na kuona namna ya kusaidia. Kwa sababu ni yetu. Makosa imetokea. Makosa si makosa. Ukirudia ndio itakuwa nini? Makosa. Lakini sasa, kidogo kidogo unasikia wale watu walirokoto tena kuenda kotini. Na tena fine ile inalipwa, ni 1,333. If there were 5, hata hiyo 15 nataka niambia watu, kujeni, mimi ndio talipa hiyo 15. Ndio tuone kama hii wale walikuwa na kasana wasitaki mtu watafaidika. Kwa sababu Biblia inasema kusemesana ni kitu mzuri kuliko yeye kusitakana. Wase wakikaa chini na kusikizana watu wataenda mbele. Mimi nashukuru kwa sababu kuna vijana kutoka area hii. Wameanza sasa hata wao ndio wataanza kushikilia security ya Kenya hivi karibuni. Na ni wale walifanya kazi hapa Kapenguria. Na walifanya vizuri mtu kwa hiyo atapata wapi na gate hata sasa ndani wao usiku yote.
Kwa hivyo hiyo ndio nataka tukusema hapa kwetu lazima tuketi chini na kumaliza mambo kama haya. Tusiwe tena tunaanza kurudia na kusema kuna kitu kilifanyika, kuna nini ambayo ilifanyika. Na pia kuna wale maskari wengine mazi, nani wadogo kijana wadogo wanakuwa wamekuwa notorious. Mwingine anakuja anasema nikushike, nikushike na anawekea mtu maneno. Sio sasa, hii serikali ni tofauti sasa. Na mimi ndio niko ndani ya hii. Mimi nataparoka left and right. Kama ni hivi. After all miaka yangu nataka nifanye mzuri alafu niende mbinguni huko mbele huko. Lazima nifanyie watu hapa kasi. Hakuna kitu mnaoomba hapa kasi. Kama ni watoto wako nje wanaongo, hao wanatembea yao. Kwa hivyo nataka tumalize hii kwa uzuri. Kama kuna mjule ambaye tunafanyia si hata kwa wakati inani police commander huyu anaitwa nani mnifanyia hapa. Tunataka kufika. Msifije. Sisi yote sasa ni kitu kimoja. Hata ni ya nini ni malizie ya nini ya na mwarifa kwa sababu mko na ile security team. Hivi karibu ni mtaitwa. Na hiyo mkutano naongozwa na deputy president. Wana kachapa. Tumekubali. Saida tutakutanisha Turkana, Pokot na Marakwet hapa hivi. Alafu wale wengine namna hiyo. Wewe mwenyewe ulikuwa pale na nini Nairobi wakati tulikuwa na hiyo mkutano na tukasema tunakuja. Tunataka kuambia watu wa nini wale wa Baringo ndio walianza hii kitu. Najua ukianza vibaya utapata yako pia. Hapa vile nimesema malipo ni hapa hivi. Najua mtu akikwambia wewe mara ya kwanza, wewe ya pili. Huyu jamaa ataanza kujipanga. Kuna ile wanasema aggressor and retaliator. Aggressor anafikiria anacheza na yule ana retaliator anajipanga. Hata wewe ukinichezea mara ya kwanza nitahepa namna hii. Na anaanza kujipanga vile nitakutwanga katikati mpaka uone umelala chini. Sasa hiyo mambo ya Baringo, wacha viongozi wa Baringo waketi na kuona nini ambayo inafanyika. Wasianze kusungusha serikali kichwa. Kanisa ni kubwa, tuko na AIC kubwa huko. Tuko na Catholic. Tuko na makanisa yote kule Baringo. Lakini hakuna yenye ilitoka ikaenda upande wa Kiatu. Lami inaletwa mpaka ya Luru, wanakatia hapo. Stima inaletwa mpaka nini ya Luru, inakatiwa hapo. Tunashukuru sana Kibaki na serikali yake. Ni Kibaki ndiye alitoa sasa lami kutoka Luru mpaka Tiati. Ndio unaona kina Chemali Ngota nini sasa hii? Watu wanafanya biashara yao. Hakuna ile upuzi kwa upande wa timu. Na tumeambiwa hata na the current president. Hataki ile mambo ya tunasubua watu ambaye wako innocent. Shule ilimalizika upande wa juu. Hakuna shule ilienda chini. Mpaka yeye si ya hapa. Wakati Mungu alikuwa na ile organization ya nilipata fununu kwamba wale watu wanapata command kutoka upande wa Tot. Ndio maana wameweka roadblocks upande wa Sigor. Wameweka roadblocks upande wa Tiati. Ningependa tu tuambie hawa kwamba ni vizuri wakikuja wafanya kazi na wale maafisa wa serikali wako katika hiyo kaunti. Kama ni mambo ya Tiati wafanye kazi na watu ya Tiati. Kama ni mambo ya West Pokot wafanye kazi na wale watu wa West Pokot. Kuliko kufanya kwa mani kutoka mbali. Haitakuwa mzuri na hiyo italeta tukosane kama viongozi na pia wadi ya security. Na kwa sababu sikitaka kuongea leo mengi, nikitaka tu kama si security forces wetu hatungekuwa na usalama, hatungefanya mambo yetu kwa njia ya amani kwa sababu tunajua hawa wanaendesha wa usalama. Yale tu machache tu, yale deputy governor amesema na pia nisema kwa mambo ya kidogo kidogo. Tumeongea na county commander na county commissioner kwamba vijana wetu wafanye biashara yao. Wale wako na magari, matatu na nini na boda boda bila kusumbuliwa kila mahali. We are very keen on that one. Lakini mshindia Morogoro pia alisema hapo tu ndio iko na makosa. Na vile tutaongea pia na rais kwa sababu hata ukitoka pale mile 7 utakuta roadblocks after kilometer. That is impunity. Tuwezi kukubali hiyo kabisa. Waje vijana wetu wafanye kazi. Hii ni serikali ya hasla. Kuna roadblocks yake, anafanya biashara yake. Let our brothers and sisters who are in uniform know
na ni hawa ni wandugu zao wanafanya biashara ili wachimudu. Kwa hivyo nasema exercise some restraint ili wafanye biashara yao. Nafikiri hiyo imechukuliwa. Mheshimiwa Moroto pia ni emphasize.